kitu itakuwa kwa sawa lakini kwa sababu jamii ndio kwa wewe kujua kumini kujua sawa anda juu bana sasa tunapita mzee ai kana sala kwa sababu kwa sisi kama jina kwa hapo Tabuk abet sampai di sini. Kena lagi yang mana? Ule. Ini je yang ada di mana dah? Siapa? Dua tuja semua. Apa kedai? Dua. Nampak ikon nama dah ni. Yang ada apa? Wakasema ati kuna evidence mpya. Kumesemekana hakuna evidence sababu hii Jeff alikuwa mlevi, itasemekana kwa sii kulisemekana Jeff ni suicide wakati home. Mimi sina shida na nyinyi. Watu wanapigania nini? Hii nini? Justice for Jeff. Ni watu wengi. Na hatupigani hii juu ya Jeff. Jeff ametuacha. Na tufanye kila la heri hata rudi. But tuko na watoto. Tunaendelea kuzaa. Tuko na vijana. Nilisema kijana mmoja alikuwa form 4, form 1.